thing might be pressure. Hey yo, what's up? If you're too fat. Today my makeup, the face, it's beat by none other than Mami Francie. Yeah. Hakuna pilipili ndo utupikie. Ata salad. Ah! Salad. Wewe usijifanye hakuna jiko ili hapa pilipili. Hakuna baba. Na salad pia ikate. Salad iko wapi? Hakuna ya salad hapa. Mmm.
kabisa si wakuje. Kabisa. Eh. Awa watu support rafiki t-shirt. Yani huyu you are to pa hopes alafu you atupegesha chini. You are to pa hopes alafu 100% sorry. Yani hapo 75 hapo. Baki sasa hii mali mzee. Baki wewe au mkeri mtende. Mkeri mtende bado. Bye bye tusendi hapo ngoja. Sasa tu hapa nikaanyeshe pagogo. Kwanyesha ni kwanyesha kabisa lakini moto wao. Tena wawaka vizuri hata kuliko ile mara ya kwanza. Sasa wasikia baya wewe tukipanga sisi na Mungu ampanga yake tutafanyaje? Ndio wazuri sasa. Hiyo saa 9 kulikuwa kwanyesha ungekuja kufanya nini? Eh! I hope hujateseka sana mama. Angalia mami. Nimeenda. Aki, I'm sorry. Maana sai ya hiyo. Tumeenda sasa kwa hii ni miako ya mami. Ndio nimeona. Kuna mama atapata mikutia na hii. Nimeenda pale saa 5 basi. Uu, maskini. Maji. Sasa unaona. So we have decided containers. And watu wakule tu ilione. This is a dinner meal. Haiwezi kuwa tena lunch. Yeah. Because maji ndio hiyo habari. Hapo hapo mapadara mama. Eh. Hapo hapo. Tukianza ku distribute maybe kuanzia saa 10 huko ndio tutakuwa huko. Okay. Kwa hivyo mvua pia nani atatoka kuja? Eh, hakika. Doesn't make sense, but it's okay. Yeah. I really do appreciate you. Naitashiko. Umetoka hapo? Nimetoka kwetu nyumbani Murang'a, lakini nafanya business hapa Mombasa. Wow, business gani? Nauza detergent. Detergent. Alafu mtu anaweza kupata namba gani? Naweza patikana na 0705 0705 504 504 994 994. Hiyo ndio namba ambayo unaweza mpata nayo Shiko, anauza detergent. Na yeye ametuzawadia maji 10 cartons. My friend, thank you so much for supporting Arafiki. We really do appreciate you, my dear. Na hivyo ubarikie sana. Ilipimbo sana. Na sasa, mbua ima nabarikie. Imeingia maji? Hakika. Ameongeza supu. Yo.
Please, I'm following back. Ndogo ya kupakulia wali. Ndo tutabebea sasa hivi. Hii ambuzi ndo tutabebea.
Thank you.
warudi. Watu warudi chakula ngapi? Angalia, abai. Abai. Mami. Abai. Mami. Sana. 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 S